Kwa jina naitwa Rahmani Shukuru. Nakaa Buguruni kwa Mkanda. Tangia mvua ianze sijaenda shule. Fomu zangu zote zimeloa maji, zimeondoka. Madaftari sina na mabegi pia. Manake tulivyoanza kushtukia maji yanajaa ndo kutoa taarifa, wakasema mfuko wa nini? Wa mafa hauna hela. Ndio walivyosema. Siku ya kwanza ametoa taarifa mfereji umejaa. Hawajakuja kutoka mapema. Siku ya pili maji yamefika paka huko ndani hatujaweza kukaa paka leo unavyoona hivyo. Sasa maji ikishakuwa ndani ndani huwezi kutoa hatua yoyote, inabidi tu kujitetea roho zetu sisi na kutoka nje. Na watoto wote tulitoa. Lakini sasa ndio vitu vyote vimeharibika. Na washauri tu watusaidie kusafisha mfereji, wajenge mfereji vizuri ili tusiathirike kama hivyo. Au tuseme chemba ile iloziba imesababisha kwamba maji yameshindwa kwenda, amebaki sehemu moja na haya tembei. Yaani ni madhara makubwa sana kwa sababu ya maji ni machafu sana. Na kuna watoto wadogo, sio nyumba kwamba ni nyumbani kwetu tu. Mtaa wote kuna watoto wadogo, inawezekana kwamba wanaweza akapata matatizo kama mfano kipindupindu. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba serikali kama inawezekana ifanye utaratibu wa kuchimba misingi mikubwa ambayo inaweza kusafirisha maji bila matatizo. Wengi sana wana imani alafu bado wanapenda kuendelea kuishi katika mazingira haya. Kwa hiyo na imani wengi watajitokeza katika swala zima hilo ambalo tatakuwa kutengenezwa ramani. Mimi naitwa Raymond Mushi, ni mkuu wa wilaya ya Ilala. Nimekuwa hapa kwa siku tatu, siku nne, na nimekuja hapa kutokana na tatizo lilotokea la maji kujaa katika nyumba za wananchi wetu wa eneo la Buguruni Mnyamani. Kilichosababisha tatizo hili ni bomba la kuchukua maji ya mvua kuziba. Pengine taka zimeingia ndani ndio imesababisha bomba hili kuziba. Sasa ziko taratibu mbalimbali za kupanga maeneo kama haya. Kwa tunapenda sana wataalamu watusaidie na kutoa elimu kwa umma namna gani tunaweza tukaboresha makazi yao haya.